Ampo. Sikia mkisoma mstari wa 11. Moja mbili tatu. Uhai wa mwili u katika damu, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu. Na ndio maana Mungu alitupatia, alituagiza tutumie damu, au alitupa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa nini? Kwa sababu ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ndiyo inayofanya upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo Mungu alimtoa mwanaye Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lengo na madhumuni, kwa hiyo damu sisi tupate kupatanishwa na nafsi ya Mungu, nafsi zetu zipate kupatanishwa na nafsi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili katika huo mstari. Kuna jambo la kwanza ni kwamba uhai wa mwili u katika damu. Jambo la kwanza. Na jambo la pili ni kwamba hiyo damu ndiyo yenye kibali, ndiyo yenye uwezo wa kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Manake ni hiyo damu yenye uwezo wa kutakasa nafsi, wa kuosha nafsi, wa kuifanya nafsi iwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, ili mwili uwe hai unahitaji damu, na hakuna damu pasipo mwili. Kwa nini? Kwa sababu ili Yesu aweze kutoa damu alihitaji mwili, na ndio maana tunaambiwa kwamba alitoa mwili na damu. Sio mwili pasipo damu, ni mwili na damu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia hivyo kwa sababu wewe na mimi ni mwili wa Kristo. Mimi na wewe ni mwili wa Kristo. Tunamzungumzia Kristo kama Pasaka wetu. Amen. Tunamzungumzia Kristo kama Pasaka wetu. Sasa kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, na ni hiyo damu inayofanya upatanisho kwa sababu ya nafsi, wakati wana wa Israeli wamepewa agizo la kumchinja mwana-kondoo wa Pasaka, kuna mambo mawili waliagizwa. Jambo la kwanza ni baada ya kumchinja huyo mwana-kondoo wa Pasaka, watamtumia kwanza damu yake, wataitoa damu yake na kunyunyiza kwenye miimo ya nyumba walizokuwamo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni mwili, manake nyama wataila. Walitakiwa kula nyama ya mwana-kondoo na kutumia damu kama Pasaka, kama sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu ni sadaka ya utakaso. Damu ya Yesu ni sadaka ya utakaso. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitupatia damu kwa ajili ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Kwa hiyo kilichotolewa sadaka sio ule mwili wa Kristo. Kilichotolewa sadaka ni ile damu ya Kristo. Kwa sababu mwili walikula wenyewe. Mwili walikula wenyewe, lakini damu ndio walio-i-apply, ndio walio-inyunyiza kwenye ile miimo ya nyumba walizokuwamo na vizingiti vya nyumba walizokuwamo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu
Yesu Kristo alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, damu yake aliingiza katika patakatifu pa Mungu. Bwana Yesu apesi, kwa ajili ya kutupatanisha nafsi ya Mungu. Hiyo damu haikutupatanisha mpaka ilipoingia katika patakatifu, mpaka Mungu alipoipokea katika madhabahu kwa sadaka. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende Kutoka 12. Tumefika Basi tusome kuanzia mstari wa watano au watano. 1, 2, 3. Kuna mtu mmoja namsikia anasoma, wengine mko hapa. 1, 2, 3, twende. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila. 1. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila. Kwa nini mwana-kondoo huyo anatakiwa asiwe na hila? Anatakiwa asiwe na hila kwa sababu yuko kwa ajili ya kuwatakasa wenye hila. Tuko pamoja? Kwa mwana-kondoo mwenye hila asingefaa kumtakasa mtu mwenye hila. Kwa hiyo alitakiwa mwana-kondoo asiwe na hila. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo hakutakiwa kuwa na hila, hakutakiwa kuwa na dosari. Hila iliyokuwa inatafutwa katika mwana-kondoo wa Pasaka aliyechinjwa kule nchini Misri ni hila ya jinsi ya mwili. Kwa sababu gani? Hata huyo mwana-kondoo aliyechinjwa kule nchini Misri alikuwa ni mwana-kondoo wa jinsi ya mwili. Narudia tena, hila iliyokuwa inatafutwa katika mwana-kondoo aliyechinjwa kule nchini Misri, mwana-kondoo wa Pasaka, ilikuwa ni hila kwa jinsi ya mwili. Lakini hila hii kwa jinsi ya mwili ilikuwa inawakilisha ama ilikuwa ni picha, ilikuwa ni kielelezo, ilikuwa ni kivuli cha hila ya rohoni. Bwana Yesu apesi. Wana wa Israeli walitoka nchini Misri kwa mwana-kondoo asiyekuwa na hila, lakini hila ya jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu wao nao walitumika kama ishara, kama kielezo kwa jinsi ya mwili ya jinsi sisi tutakavyotoka katika utumwa wa dhambi kwa sadaka ama mwana-kondoo wa Pasaka asiye na hila kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hila iliyotafutwa ndani ya huyu mwana-kondoo ilikuwa ni kasoro ambazo zinaonekana kwa macho, kasoro za kawaida. Hebu tuende hapo, tutarudi hapo. Twende Mambo ya Walawi sura 22. Mambo ya Walawi sura 22. Tuanze mstari wa 21. Tuanze mstari wa 21. Tumefika mstari wa 21. Haya, Mambo ya Walawi 22 mstari wa 21. 1, 2, 3, twende. Bwana Yesu apesi. Anatakiwa awe mkamilifu, asiwe na nini? Na kilema chochote. Awe mkamilifu, manake akiwa na kilema huyo 3, twende. Kipofu au aliyevunjika na nai au kiwete
mstari wa 25. Kwa sababu uharibifu wao ndani yao. Hawa ndani yao mna uharibifu. Hakuna jinsi ambayo wanaweza wakaondoa uharibifu ndani ya mwenye uharibifu, kwa sababu wao wenyewe uharibifu uko ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata sisi tungeweza ukana, kwa sababu ndani yake kuna uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yetu kulikuwa na uovu, na hata sasa ukijitenga na Kristo ukajifanya kuwa sadaka, bado ndani yako kuna uovu. Hauwezi kufanya chochote, hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alitakiwa mwana kondoo asiye na ila, asiye na aliye safi. Jina Bwana Yesu barikiwe. Hiyo ni kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya roho Kristo naye alitakiwa ili atutakase. Ukisoma hapo kwenye Kutoka sura ya 12 ukianzia juu, nafikiri kwenye mstari wa 3 na wa 4, utagundua kwamba mwana kondoo waliambiwa wamtwae kati ya mbuzi na kondoo, lakini walitakiwa kumwingiza, kumweka ndani, walitakiwa kumtenga kabla ya sikukuu. Bwana Yesu apesi, ili waweze kumfanyia uchunguzi, waweze kumwangalia vizuri, kuona je, mwana kondoo huyu anafaa kuwa sadaka? Je, hana waa lolote? Je, hana ila yoyote? Je, hana tatizo lolote? Je, hana uharibifu wowote? Je, hana ugonjwa wowote? Bwana Yesu apewe sifa. Walijipa muda au walipewa muda wa kumchunguza huyo mwana kondoo wa Pasaka, ili kuona kwamba kama anafaa kuwa sadaka mbele za Mungu, ili wakijua kabisa kwamba ikiwa ana kigonjwa, ikiwa ana kipaku, ikiwa ana kilema, hatakubaliwa mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hata Yesu kabla ya kwenda msalabani walimchunguza kwanza kuhakikisha kama ana dosari. Hata alipopelekwa kwa Pilato, wakati anaojiwa, akaoji, akawaambia, mimi nimefundisha siku zote mbele za watu wote. Sikufundisha kwa siri, nilifundisha wazi wazi hadharani. Hauna haja ya kuniuliza mimi kwamba mafundisho yangu yanahusu nini. Waulize waliosikia nilichofundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mlinzi mmoja akampiga kofi. Yesu akamuuliza, kwa nini unanipiga? Kosa langu ni nini? Dhambi yangu ni nini hata unanipiga? Bwana Yesu apewe sifa. Asema kama katika niliyosema ninakosa ama kuna dhambi, ushuhudie uovu wangu niliofanya. Hakuna aliyeshuhudia ule uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata Pilato mwenyewe alimchunguza Yesu, akamhoji Yesu, akasema hadharani kwamba sioni kosa ndani ya huyu mtu. Injili ya Yohana sura ya 19, twende hapo. Yohana 19. Yohana sura ya 19, tumefika? Tumefika. Haya, 1, 2, 3, twende. Anasema mimi sioni nini? Hatia yoyote kwake.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Pilato anasema huyu mtu ya Yesu ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanatafuta dhambi ndani ya Yesu ili ionekane dhambi, aonekane kwamba hafai kuwa sadaka ya ukombozi, hafai kuwa sadaka ya utakaso. Kwa nini? Kama yeye ni mwenye dhambi, hawezi kuwatakasa wenye dhambi. Mtu mwenye dhambi inamfaa afe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Na ndio maana wokovu uko katika imani kwamba Yesu alikufa, na sio kwamba Yesu alikufa tu, bali Yesu baada ya kufa alifanyaje? Alifufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kama angekuwa na dhambi, baada ya kufa asingefufuka. Asingefufuka. Kama Yesu angekuwa na dhambi, baada ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu, asingefufuka. Kwa nini? Kwa sababu dhambi zake mwenyewe zisingempa kibali cha kufufuka, zingemfanya adumu mali ya kuzimu milele. Kilichomfanya Yesu afufuke ni kwa sababu hakuwa na dhambi. Na kama Yesu asingefufuka, mimi na wewe tusingehesabiwa haki, hata kama angejitambulisha kwamba nakufa kwa ajili ya Jacobo, nakufa kwa ajili ya Jovini, nakufa kwa ajili ya Laura, nakufa kwa ajili ya Stella, nakufa kwa ajili ya Neema, nakufa kwa ajili ya Lucretia. Hata angejitambulisha hivyo kwamba nakufa kwa ajili yao, kama ile mauti ingemweza, kuzimu ikamshikilia asifufuke, ingeonyesha kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na nini? Na dhambi zake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka siku ya tatu, ni ushahidi kwamba hakuwa na ila, hakuwa na dosari. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo ndio maana sisi tunapata haki ya kutakaswa katika damu yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata haki ya kutakaswa katika damu yake, ya kuoshwa, ya kusafishwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni msafi na sisi wachafu. Napoingizwa katika yeye aliye msafi, yeye ni zaidi ya isopo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni zaidi ya isopo, yeye ni zaidi ya sabuni, yeye ni zaidi ya kitu chochote ambacho kimetengenezwa chini ya mbingu kwa ajili ya kutakasa, kwa ajili ya kufanya kitu kiwe safi. Yeye ni sadaka iliyo bora na utakaso ulio bora kuliko sadaka zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuwa na hila, ndio maana baada kufa alifufuka. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu ilikosa moja juu yake. Kuzimu ilikosa maswali ya kumuuliza. Kuzimu ilijiuliza maswali yenyewe kwa wenyewe, ikakosa majibu na hoja za kumzuilia akae kule. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu alikuwa hana dhambi, alipokwenda kuzimu aliwakuta wenye dhambi. Yeye aliye nuru alipoingia kuzimu katika giza, alikimbiza giza, alifanya kuzimu isiweze kumstahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya kuzimu iwe ni mahali pasipofaa kwa wale jamaa wa kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani kwa sababu kuzimu haiwezi kukaa na nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuzimu ilimhimiza Yesu, ondoka kwetu. Mashetani alimhimiza Yesu, ondoka kwetu. Huyo ibilisi mwenyewe alimhimiza Yesu, ondoka kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitendo cha kuzimu kumkataa yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, ili kukataa wewe. Unanielewa? Kitendo cha shetani kushindwa kustahimili mbele za Yesu Kristo, kitendo cha shetani kuficha uso wake, kuficha
kuzimu, ni ishara kwamba shetani ana kibali, ana ruhusa baada ya mauti ya Kristo kusimama mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaanza tunaona ndani hapa. Yesu akwenda kuzimu kwa ajili yake mwenyewe, tuelewane. Yesu alikwenda kuzimu kwa ajili yangu. Alienda kuzimu kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yesu baada ya kufa safari yake ya kwanza alienda wapi? Kuzimu. Alienda kuzimu. Na ngoja nikwambie kitu hapa. Uhai wa mwili uko katika damu. Yesu Kristo alikufa mwili. Alikufa mwili. Akafufuka roho. Si unanielewa? Alikufa mwili Yesu, akafufuka roho. Utaniambia mtu mwingine anasema, Yesu mwenyewe alifuka akamwonyesha Toma akamwonyesha Tomaso kwamba wewe uamini kwamba mimi, hebu chukua mikono yako, vidole vyako utie katika mikono yangu, na chukua mkono wako utie katika ubavu wangu, uone kwamba ni mimi. Usiwe asiamini bali aaminie. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu kama angefufuka alafu akajificha kwa, yani angefufuka katika roho, akajificha kwa mitume, akajificha kwa wanafunzi, atungekuwa na ushahidi kwamba Yesu alifanyaje? Alifufuka. Atungekuwa nao. Lakini kanuni inasema kwamba unakufa mwili wa asili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tumefika Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wachache hao. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 tumefika, watakatifu wa Mungu. Bado wachache. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 tumefika. Amen. Wengine wamegoma kutoa sauti. Tuanze mstari wa 20. Sura ya 15 tuanze mstari wa 20. 1, 2, 3 twende. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Limbuko lao. Okay, limbuko maana yake nini? Ni wa kwanza wao walio lala. Maana yake Yesu Kristo ndiye wa kwanza kufufuka kutoka kwa nani? Kwa wafu. Yesu Kristo ndio limbuko, ndio wa kwanza kufufuka kutoka kwa wafu. Kabla yake hakuna yeyote ambaye aliwahi kufufuka kutoka kwa wafu. Utaniambia Lazaro je? Utaniambia binti Yairo je? Bwana Yesu. Hao wote walifufuka alafu wakafanyaje? Wakafa. Ufufuko wao haukuwa ufufuko unaozungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Walikufa alafu wakafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akafa tena. Tunaambiwa katika Warumi 6 kwamba Yesu akisha kufufuka katika wafu hafi tena, na wala mauti haimtawali tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunazungumzia ufufuko wa wafu unao watenga watu na dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo limbuko ni nani? Ni Kristo. Kisha twende. Anza huko. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu. Ndio. Sawa. Katika Adamu ndio, na katika Kristo atuendelee. Lakini kila mmoja
kwanza ni Kristo, baadaye walio wake Kristo. Asante, weka nukta atakapo kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Manake Yesu Kristo ndio kwanza kufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Yeye amekuwa limbuko. Sasa yeye kwa sehemu yake tayari, bado sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bado sisi, kila mtu kwa majira yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mstari wa 44. Mstari wa 44. Uzikwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa. Kwa hiyo Yesu alizikwa mwili wa, akafuliwa mwili wa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata sisi tunapolala, mwili unaozikwa ni wa asili. Mwili unaofufuliwa ni wa roho. Na ndio maana Yesu Kristo baada ya kufufuka kutoka kwa wafu alionekana kwa wale tu ambao alitaka wamuone. Alionekana kwa wale tu ambao walitaka wamuone. Hata wale walinzi waliokuwa kaburini hawakumuona Yesu akifufuka. Hawakumuona Yesu akifufuka. Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema malaika alipokuja kuondoa jiwe ili wale wanawake waliokwenda kumpaka Yesu Mariam wajue kwamba hayuko kaburini, wakati malaika wanaondoa lile jiwe, wale walinzi walianguka wakazimia, wakawa kama wafu. Kwa kilichowashtua wale jamaa wakazimia, ule muonekano wa malaika na ile jiwe, kuondoa jiwe, wale jamaa wakafanyaje? Wakazimia, wakawa kama wafu. Lakini malaika aliondoa lile jiwe ili wale wanawake watakapokuja asubuhi wakute kwamba mlango wa kaburi uwazi, washuhudie kwamba Yesu hayumo. Na ni baada ya hao wanawake kujua Yesu hayumo, na hata baada ya lile jiwe kuondoka, wale walinzi walipotoka mautini wakaangalia Yesu hayumo, wakaenda kutoa taarifa kwamba jamaa amefanyaje? Amefufuka. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipandwa mwili, uliuawa, ulipandwa mwili wa kawaida wa asili, ukafuliwa mwili wa roho. Kumbuka hoja yetu ni uhai wa mwili huu katika damu. Sisi wakati Yesu anakuja tulikuwa tumekufa kiroho. Miili yetu ilikuwa hai, tukafa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipokuja kufa mwili, akawa hai kiroho. Si unapata picha? Yesu alikufa mwili, sisi tulikufa roho. Yesu akaja kufa mwili. Lakini kwa kufa kwake mwili, akaweka roho zetu zilizokuwa zimekufa hai. Kwa nini? Kwa sababu roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Kwa hiyo Yesu akufa ili kufufua miili yetu. Yesu alikufa ili kufufua roho zetu. Kwa sababu dhambi si ya mwili, dhambi ni ya roho. Japokuwa unazini ni mwili, unaiba ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unatukana ni mwili, lakini inapokuja kwa ajili ya adhabu, inapokuja kwa ajili ya nani amekosa, sio mwili bali ni roho. Kwa inayohukumiwa ni roho, inahesabiwa haki ni roho. Haleluya. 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 Yesu Kristo baada ya kufa mwili akafuka roho, na uhai wa mwili ukatika damu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee Kutoka 12. Tuendelee. Tuanze mstari wa 5 kabisa. 1, 2, 3 twende.
Ndio. Watamchinja jioni. Watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika zile nyumba watakazo mla. Watatoa baadhi ya damu, watanyunyiza baadhi ya damu kwenye miimo ya zile nyumba na kwenye vizingiti vya zile nyumba. Ni Pasaka. Tuendelee. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apite juu, asije akaingia katika zile nyumba mtakazo kuamo na kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu uhai wa mwili uko katika damu. Sasa kitendo cha wale wana wa Israeli kunyunyiza ile damu ya mwanakondoo katika miimo ya nyumba zao na katika vizingiti, manake Mungu alisha plan kwamba huyu mwalimu anapokuja lazima aingilie mlangoni. Aingilie wapi? Mlangoni. Na akifika mlangoni, akiona ile damu, atajua uhai wa mzaliwa wa kwanza ama wazaliwa wa kwanza katika hii nyumba tayari umeshafanyaje? Umeshatolewa. Manake watu wameshafanyaje? Wameshakufa. Bwana Yesu apesi. Si unanielewa? Alijua akiona ile damu atajua kabisa mauti imeisha kutokea katika ile nyumba. Kwa hiyo ile damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo Pasaka, ilikuwa fidia ama ilikuwa mbadala. Kwa maana nyingine, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika damu, basi kwa kuwa uhai wa mwili uko katika damu, basi ule uhai wa mwanakondoo aliyechinjwa, mwanakondoo Pasaka aliyechinjwa, ulikuwa mbadala ama ulikuwa fidia ya uhai wa wazaliwa wa kwanza nchini Misri. Narudia tena. Kwa kuwa uhai wa mwili uko katika damu, na yule mwanakondoo asiye na hila aliyechinjwa kule nchini Misri, mwanakondoo Pasaka alichinjwa na damu yake ikamwagwa, ikatwaliwa damu ikawekwa kwenye miimo na vizingiti ya nyumba walizokuwa wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli, ili mwalimu akija akikuta ile damu katika ile miimo, anajua kwamba tayari uhai wa watu wa katika miongoni mwa wazaliwa wa kwanza wameshafanyaje? Wamesha kufa. Kwa hiyo uhai wa mwanakondoo aliyechinjwa kule nchini Misri ulikuwa mbadala ama ulikuwa fidia ya uhai
wa wazaliwa wa kwanza waliokuweko nchini Misri wa wana wa Israeli. Tunaelewana? Amen. Tunapatana? Amen. Tuko pamoja? Amen. Uhai wa mwana kondoo ulikuwa badala ya uhai wa watu wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli walikuwa na dhambi. Walikuwa na dhambi kwa sababu mwalimu aliyetumwa na Mungu usiku ule asingeweza kuvunja kanuni ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa kama wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli wasingekuwa na dhambi, kusingehitajika uhai wa mtu kuwa mbadala, uhai wa mwana kondoo wa Pasaka kuwa mbadala uhai wao. Kusingekuwa na tishio la wao kufanyaje? Kufa. Kwa hiyo mwana kondoo wa Pasaka anadili na dhambi. Damu ya Pasaka inadili na dhambi. Damu ya Pasaka inadili na utakaso. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu yeyote asiye na dhambi hawezi kukabiliwa na tishio la nini? La mauti. Asante. Mtu yeyote asiye na dhambi hawezi kukabiliwa na tishio la mauti. Soma Biblia yako vizuri. Enoko alitembea na Mungu vizuri hata kuliko baba yake Adamu. Alichofanya Mungu akaona huyu jamaa hawezi kufa. Kwa jinsi huyu anavyokwenda huyu kufa kwake ni ngumu. Alichofanya akamchukua. Enoko akafa. Alichukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwendo wake mbele za Mungu asingewezekana kufa. Na Biblia inasema wazi kwamba watu watakatifu hawastahili kuishi katika hii dunia. Watu watakatifu hawana sifa ya kuishi katika hii dunia. Na ndio maana mtu akimpendeza Mungu, mtu akiwa rafiki wa Mungu, mtu akiwa karibu na Mungu, Mungu asubiri mtu yule azeeke, anamchukua mapema. Tunapewa uzeeke kwa sababu ya kubai time. Unapewa uzeeke kwa sababu unabai time. Kwani kwa sababu ulimwenguni hakuna cha kujivunia. Hakuna ambacho Mungu anaweza kuona kwamba kinakufaa uendelee kuwepo. Hakuna. Anatuacha huko ili tuendelee kutakaswa, tuendelee kujua kweli, tuendelee kuifahamu kweli. Lakini ukimpendeza Mungu anakutoa, anasema toka huko kwenye uchafu. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apesi. Kwa hiyo mwana kondoo wa Pasaka alitolewa kwa mbadala ya wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Kadhalika katika jinsi ya roho, mwana kondoo wa Pasaka Yesu Kristo alitolewa kwa mbadala wa mimi na wewe. Sura ya kwanza. Na kwetu sisi Yesu Kristo ametolewa kwa mbadala wetu. Katika dhambi, ili sisi tuweze kusimama kwa haki yake, kwa uhai wake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alitoa uhai wake. Uhai wa mwili katika damu. Kwa kutoa damu yake alitoa uhai wake. Mwili wake ukauawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili wake ukafa. Ile damu yake akaiwekeza ndani ya mwanadamu mwenye dhambi. Ule uhai wake akauwekeza ndani yangu na ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Walipomuona Pilato, waliposikia kina Herode, waliposikia wakuu wa makuhani, wakasema Yesu amefanyaje? Yesu amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio chake cha kufuka kwa wafu kilikuwa ni ushahidi kwamba ni kweli alikufa kwa ajili ya dhambi zetu wala si kwa ajili ya dhambi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu imethibitika kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu wala si kwa dhambi zake, basi dhambi zetu zihesabika kwamba zimeondolewa kwa mauti yake.
sifa. Na kwa kuwa dhambi zetu ziondolewa kwa mauti yake, basi madeni yote, basi hatia zote, basi malaumu yote, basi mashutumu yote, basi maovu yote, basi makosa yote tuliyotenda yalihesabiwa juu yake. Na kwa sababu yalihesabiwa juu yake, na yeye alishakufa na akafufuka, tukaonekana sisi ambao alichukua uovu wetu, hatuna dosari, hatuna waa, hatuna kunyanzi, ni watakatifu, wasio na hila, wasio na waa lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ya Yesu Kristo Pasaka wetu haishi kwa damu ya Yesu, haishi kwa damu ya Pasaka, inaishia kwa damu ambayo ndio uhai wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile damu ya Yesu ndio uhai wetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu alitoa uhai wake ambao ni damu yake kwa ajili yetu. Sisi wakati huo tumekufa, sisi wakati huo tu marehemu, sisi wakati huo tu wafu, yeye akatoa damu yake. Damu yake ilikuwa, yani damu ya Yesu ilikuwa na uhai ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, damu ya Yesu ilikuwa na uhai ndani yake. Ni uhai uliokuwa na uhai. Sisi tulikuwa na uhai uliokufa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa na uhai ulio hai. Kwa hiyo damu yake ilikuwa hai na uzima ulikuwa katika damu yake. Kwa hiyo ilipodondoka juu ya wafu, haleluya, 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 haleluya. Ile damu ilipodondoka juu ya wafu, damu ilipodondoka juu ya mizoga kina Jobini, kilichofanyika, uzima uliokuwa katika Kristo Yesu, uzima uliokuwa katika damu ya Yesu, ukauisha na mwili wako. Ni kama vile niye mnaendesha pikipiki, mnaendesha magari, mnaendesha bajaji. Upepo ukiisha kwenye tairi, unatembea, tairi inafanyaje? Inalala. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe tulikuwa tumelala kwa sababu tulikuwa tumekufa. Lakini kwa damu yake Yesu, uhai wa Yesu ulipoingia kwetu, tairi ikanyanyuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu hapo Yesu amekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hatuishi tena kwa uhai wetu, hatuishi tena kwa nguvu zetu, hatuishi tena kwa damu zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, baba yako yakadondera, baba yako mkoba, baba yako si nani kibiriti. Ngoja nikwambie, au walikufa na kwa kazi ya msalaba tumetengwa. Kwa imani sio kwa kuona. Biblia inaniambia wazi kwamba tukienenda kwa kufuata mambo ya mwili tunataka kufa, lakini mimi sitaki kufa kwa sababu Yesu alishanifufua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tunataka kuwa hai, basi lazima tuenende kwa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tunaenenda kwa roho, damu ya Yesu ambayo ni uhai wa Yesu ilimwagwa kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo ilipodondoka kwa ajili yetu, si tukawa hai kutoka kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia hapo tunaishi kwa uhai wake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo damu ya baba yangu Peusi, damu ya babu yangu Mugera havinitambulishi mimi kamwe. Wasitambulikana katika hiyo damu kamwe. Kwa jina la Yesu Kristo, wanaanza kumana wale. Na sala, Biblia inasema msishike, achana na mambo ya nasaba. Unanielewa? Biblia inasisitiza achana na mambo ya nasaba. Nami niko kwa ajili ya kukuambia kwamba achana na mambo ya nasaba. Nasaba ya baba yako, nasaba ya mama yako, ya wajomba zako havikutambulishi nao kisha ingia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Amezaliwa upya. Kwa namna gani? Kwa imani leo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa nini? Nilikuwa nimekufa. Yesu alipokufa kwa ajili ya dhambi zangu, nikawa hai kwa imani katika damu yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anza kujitamani, kujitazama kwa jinsi ya roho. Wewe ulivyo sio jinsi unavyoonekana kwa nje. Wewe ulivyo ndani ndio utakayefanya ubadilishe nje yako. Ukijikubali ndani na nje yako itabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Kristo mfalme libarikiwe. Haleluya, haleluya. Baada ya Yesu kutoa uhai wake kwa ajili yetu,
baada ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Leo dhambi zetu na maovu yetu amesema hata kumbuka tena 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 usiruhusu Pasaka ikapita kama siku ya kawaida. Huu kumbusho, hii ni kumbukumbu inayotuleta katika ufahamu ambao Mwokozi wetu alikubali kutaabika, alikubali kuumia, alikubali kudhalilika kwa ajili ya nafsi zetu, ili nafsi zetu zilizokuwa zimekufa ziwe hai katika yeye. Aliona uhai aliotupa tukaucorrupt kwa dhambi. Sasa ametupa uhai ambao hauwezi kuwa corrupted, hauwezi kuhujumiwa. Ngoja nikwambie, damu ya Yesu hiyo inayokutambulisha, damu ya Yesu hiyo iliyo uhai wako, hiyo ni damu ambayo uchawi hauwezi kupenya. Hiyo ni damu ambayo magonjwa hawezi kupenya. Hiyo ni damu ambayo laana haiwezi kupenya. Hiyo ni damu ambayo maskini hauingii. Hiyo ni damu ambayo ajali haingii. Hiyo ni damu ambayo mauti haipeni. Hiyo ni damu ambayo ujinga haukai. Hiyo ni damu ambayo magonjwa hayakai. Hiyo ni damu ambayo mauti hayakai. Hiyo ni damu ya uzima, ni damu iliyo hai. Chochote ambacho shetani hawezi kumfanya Yesu, hawezi kumfanya wewe. Narudia tena. Chochote ambacho shetani hawezi kumfanya Yesu leo, hawezi kufanya wewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndio uhai wako leo. Hauna uhai mwingine kutoka kokote, au na nasaba nyingine kutoka kokote, au na kufungamanisha na chochote. Umeingia katika Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Yesu Kristo amejifungamanisha na wewe. Vitu vyote ushikamane katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Nao umeshikamanishwa naye na umefungamanishwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Okay. Tumalize na Wakolosai. Hebu twende Wakolosai. Wakolosai 3. Wakolosai 3 mstari wa 3 na 4. Tumefika? 1, 2, 3 twende. Kwa maana mlikufa na uhai wenu kama uhai wenu umepitwa pamoja na Kristo katika Mungu. Nani amshushe Kristo chini amnyang'anye uhai wako? Ngoja nikwambie, kwa imani unaweza ukanyanyuka hapa kama ni mgonjwa, ukasema kwa nisia, sasa mimi sio mgonjwa, ni mzima kwa jina la Yesu, na ukawa mzima hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa na ukimwi, wamekupima hospitali wakasema wewe ni ukimwi, lazima ufe, wakakwambia utakula vidonge mpaka unaingia kaburini. Uko kusikia hii habari ya njema Yesu Kristo kwa habari ya Pasaka, unaweza kusema kuanzia sasa uhai wangu ni na nasaba yangu ni naishi kwa damu ya pengine damu yenye virusi haiwezi kukaa ndani yangu, na mimi sijui tena. Hiyo damu ambayo inaingia typhoid haiko kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo damu ambayo inaingia malaria, Yesu haijui wala hajawahi kuiona. Hiyo damu ndio aliyokuja kuiondoa kwenye maisha yetu. Hiyo damu ndio kwa inatutesa. Mungu akikudunga malaria inaingia. Hiyo damu ndio kwa inatutesa. Sio kila maengo na
jinsi ya roho wala si kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Wakolosai. Tumaliza mstari wa pili, watatu. Tumaliza. Atunda 1, 2, 3 twende. Kristo Sikia. Hapo hajasema Kristo atakapofufuliwa. Amesema atakapofanyaje? Ndipo na nyinyi. Yeye Kristo ni nani? Yesu Kristo. Jana. Umesoma umepita tu. Yeye ndiye uhai. Kwa Kristo atakapofufuliwa, aliye uhai wetu, na sisi ndipo tutakapofufuliwa katika ndipo na sisi tutakapofunuliwa katika utukufu. Bwana Yesu apesi. Ndipo utakapojua na ndipo utakapojulikana kwamba hawa sio watu wa kawaida. Bwana Yesu apesi. Unatakiwa kujitambua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Yaani unatakiwa kutembea hapa duniani ukijua mimi natembea katika dunia, lakini mimi sio dunia. Mimi natembea japokuwa ni katika mwili, lakini mimi sio mwili. Mimi ni roho, na kwa kuwa mimi ni roho niko control mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unafikiri kwa nini Yesu hakutenda dhambi? Unafikiri kwa nini Yesu hakutenda dhambi? Yesu hakutenda dhambi kwa sababu alikuwa anaenda kwa jinsi ya roho. Unanielewa? Alienenda kwa jinsi ya roho na alitambua kuwa roho. Na Paulo anasema tangu sasa simtambui mtu yoyote kwa jinsi ya mwili, japokuwa hapo mwanzo nilimtambua Kristo hivyo. Anasema lakini sasa simtambui tena hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ukimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, basi utaishi kwa jinsi ya mwili. Lakini ukimtambua Yesu kwa jinsi ya roho, na wewe utaishi kwa jinsi ya roho. Maana utaishi katika ufahamu na katika mwenendo unaotokana maarifa ya kiroho uliyopata katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye ukimweleza mtu wa dunia hawezi kukubaliana na wewe hata mmoja. Amen. Bwana Yesu apese. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Kwa kuwa Yesu Kristo ndio uhai wake. Ndio uhai wako. Na damu yake, tunaambiwa damu ya Kristo ndio uhai wa Kristo. Kama Yesu Kristo ameutoa mwili wake, maana akaimwaga damu yake, halafu damu yake akaileta kwako ili kutakase, ili kuoshe, ili kusafishe, na kweli imekusafisha, na kweli imekulipia hatia, na kweli kuanzia sasa unatambulikana kwa hiyo damu, na unatambulikana kwa hiyo haki iliyo katika hiyo damu, unatambulikana kwa hiyo utakatifu ulio katika hiyo damu. Au utakubali jambo lolote linalotokana na dhambi. Unanielewa? Nataka tuombe, lakini nataka upate ufahamu. Ufahamu utakusaidia sana. Lakini hatuenendi kwa jinsi ya tu katika, hatuenendi kwa jinsi ya, tunaenda kwa jinsi ya. Kwa nini? Kwa sababu ili uendelee kwa jinsi ya roho, lazima uhawilishe. Walimu ndio wananielewa hapo. Uhawilishe. Au na nini nimewaacha walimu? Nimewaacha walimu. Basi. Uhamishe. Nimesoma shule gani? Uhamishe mawazo. Sijawaacha. Sijawaacha. Aya, ngoja tuongee kwa wale ambao hawajui kuhawilisha. Kuhawilisha ni kutumia maarifa fulani katika jambo fulani lingine. Unaiba maarifa ya huku, unayatumia kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unachukua fundisho huku, unaitumia huku. Hapo wanasema umehawilisha maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unatakiwa kuawilisha mambo ya rohoni, ufahamu wa rohoni, ujuzi wa rohoni, utumie kwa jinsi ya mwili, ukusaidie kwa jinsi ya mwili, lete matokeo kwa jinsi ya mwili. Ndicho alichofanya Yesu. Wakati yeye yuko katika mwili, alitumia maarifa ya rohoni kuishi katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Akatumia maarifa ya rohoni kuleta matokeo kwenye mwili. Na ukitumia maarifa ya rohoni utaleta matokeo kwenye mwili. Na maarifa ya rohoni sio mengine bali ni yale ambayo Kristo ameyasababisha kwa damu ya msalaba wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa roho. Manake kwa imani. Tuko pamoja? Kuanzia sasa, kila tatizo, kila kesi unayokabiliana nayo kwa jinsi ya mwili, vita yake ielekeze roho. Tunaelewa? Ishughulikie kwa jinsi ya roho. Inamaanisha nini? Apply imani. Ruhusu imani yako kwa Kristo ifanye kazi. Ruhusu akili yako ya kawaida na ufahamu wako wa kawaida vikubaliane na kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor alizungumza hapa kwa habari ya wana Israeli kwamba wakiwa wengine walitoka nchini Misri wakiwa na viatu vya kitoto. Viatu vya kitoto. Lakini vile viatu walivyokuwa wanakuwa na vyenyewe vinafanyaje? Vinakuwa. Havikuwaruka. Nguo hazikuwaruka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwazamia rohoni, akawavalisha kwa jinsi ya roho, hata kama wao hawakujua. Umeolewa na mwanaume, kwao hafungangi ndoa. Yuko na wewe mwaka wa 7, hataki kufunga ndoa. Ukimwambia leo anakuambia kesho. Hilo agano la uovu na livunja kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo na agano ya mama zake na avunja kwa damu ya Pasaka. Na itangaza damu ya Pasaka kutambulisha wewe kwa mume wako ama kwa mke wako. Ndoa ifungwe! Ndoa ifungwe! Ndoa ifungwe! Kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Watoto wako ni wezi. Watoto wako hatulii mashuleni. Watoto wako hawasomi vikaingia kwa sababu ya nasaba ya baba au ya wajomba. Kwa damu ya Pasaka, huo urithi umeondolewa. Na tukaanza kuondolewa kwa huo urithi juu ya watoto wako, juu ya wazao wako. Kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu ndio urithi wa watoto wako. Na yeye mwenye hekima na akili. Kwa jina la Yesu, natangaza hekima yake juu ya watoto wako, ndani ya watoto wako, juu ya wana wako, juu ya binti zako. Natangaza akili na Mwana wa Mungu juu ya wana wako na binti zako. Katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo Pasaka yetu. Sasa uhai wa Kristo ambao uko katika damu ya Kristo leo umetufanya sisi kuwa hai, na ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo. Kwa nini mwili wa Kristo? Kwa sababu tunaishi kwa uhai wake. Tunaishi kwa uhai wake. Tumepata uhai tulionao kutoka katika damu yake, na
uhai wa mwili uko katika damu. Kiasi kitendo cha yeye kuweka damu yake ndani yetu na damu yake inaendelea kuishi, maana yake sisi tumefanyika kwa mwili wake. Kwa sisi kuishi, Kristo anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa uhai wa Kristo ambao ni damu yake tunaenda kuachilia kwenye nyumba zetu, tunaenda kuachilia kwenye kazi za mikono yetu, tunaenda kuachilia kwenye ndoa, tunaenda kuachilia kwenye fedha, kwenye mitaji, tunaenda kuachilia kwenye ukoo wako, achilia kwa watoto wako, achilia kwa mama yako, achilia kwa baba yako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliporuhusu uhai wake ama damu yake ingie kwenye maisha yetu, tulipata uhai wake ulio katika damu yake. Bwana Yesu apeswa, tukafanyika kwa mwili wake. Kwa hiyo tunataka kuachia damu ya Yesu Kristo katika familia zetu, ili waliomo na kila kilichomo kipate uhai ulio katika Kristo, ili vyote vifanyike kwa vyake, vifanyike kwa sehemu yake. Maisha ya Kristo yawe ndani ya kila kilicho chetu. Amen. Bwana Yesu apesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema Baba. Baba. Katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya damu ya Pasaka Yesu Kristo, damu ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili ya utakaso wa dhambi zangu. Uhai wa mwili uko katika damu, na wewe Mungu wetu umetupa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, kwa maana ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Na umetoa damu ya Yesu ukafanya upatanisho wa nafsi zetu na nafsi yako, ukatoa uhai wako uliokuwa ndani ya Kristo ukauwekeza ndani yetu tuliokuwa tumekufa, ili tutoke katika mauti na kuwa hai kwa uhai wa Kristo uliokuwa katika damu yake. Na kwa sababu hiyo natangaza kutambua kwangu uhai mpya, uhai wa Kristo ulio ndani yangu katika jina la Yesu. Natangaza uhai wa Kristo ulio katika damu yake, damu ya Pasaka, kuingia katika mifupa yangu, kuingia katika nyama ya mwili wangu, kuingia katika ngozi ya mwili wangu, kuingia katika damu yangu. Kwa damu ya Yesu natangaza mapinduzi na mageuzi, nikitangaza rasmi kubatilika kwa asili yangu ya zamani, na baba zangu na mama zangu na wajomba zangu na bibi zangu na shangazi zangu. Natangaza hali yao na nasaba yao na maisha yao na uhai wao kuondoka ndani yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo asili yao naikomesha, hiyo asili yao naiondosha, hiyo asili yao naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza rasmi kwamba kwa damu ya Yesu mimi niko hai, kwa uhai ulio katika damu ya Yesu, kwa uhai wa Yesu Kristo mwenyewe katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo, wewe ule uhai wangu ndio naikutangaza kumiliki juu ya nyumba yangu, kumiliki juu ya kazi yangu, kumiliki juu ya mali yangu, kumiliki juu ya ndoa yangu, kumiliki juu ya wana wangu, kumiliki juu ya binti zangu, kumiliki juu ya mwenzi wangu katika jina la Yesu. Natangaza uhai wa Kristo kuwa halisi kwenye kazi yangu, kuwa halisi kwenye fedha yangu, kuwa halisi kwenye utumishi wangu, kuwa halisi kwenye imani yangu, kuwa halisi kwenye biashara yangu, kuwa halisi kwenye mtaji wangu, kuwa halisi kwenye kazi ya mikono yangu, kuwa halisi kwenye leo yangu, kuwa halisi
halisi kwenye kesho yangu, kuwa halisi kwa ndoa katika jina la Yesu. Sema kwa sababu uhai wa mwili huu katika damu na Yesu Kristo umenishuhudia kwa neno lako kwamba wewe ndiwe uhai wangu. Kwa sababu hiyo naponyunyiza na kuitambua damu ya Yesu juu ya mambo yangu, natambua uhai wako juu ya mambo yangu katika jina la Yesu. Napotambua, naponyunyiza damu ya Yesu na kuitambua damu ya Yesu juu ya ndoa yangu, nakiri na kutambua na kuona na kutangaza uhai wako ndani ya ndoa yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sijui kama hapo mtu amenifuatilia. Narudia tena ili wewe usikilize. Nimesema hivi: naponyunyiza damu ya Yesu na kuitambua damu ya Yesu juu ya kazi yangu, iwe juu ya ndoa yangu, iwe juu ya fedha yangu, iwe juu ya kesi, iwe juu ya madai yote yanayonikabili, nakiri na kutangaza na kutambua uhai wa Kristo katika jambo hilo. Bwana Yesu apesi. Kuna mtu amenielewa? Amen. Kuna mtu amenielewa? Amen. Sasa kama kuna mtu amenielewa, tunaenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Nakupa nafasi kwa sababu mimi sijui mambo yako. Mimi sijui mambo yako, wewe unajua. Nenda kanyunyize damu ya Yesu na uitambue damu ya Yesu. Tambua hilo jambo kuanzia sasa katika damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo juu ya hilo jambo, juu ya hiyo kesi, juu ya maombi unayotamani, juu ya hicho kitu unachotamani. Kama kuna magonjwa, kuna maumivu ndani yako, achia damu ya Yesu juu ya maumivu. Itangaze damu ya Yesu juu ya maumivu. Kwa kutambua damu ya Yesu juu ya maumivu, unakuwa umekiri uhai ulio katika damu ya Yesu. Maana yake uhai wa Kristo juu ya maumivu. Hayo maumivu yatake yasitake yataondoka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, mimi nakuongoza alafu utatirika. Sema: Baba, katika jina la Yesu, naitambua sasa damu ya Yesu kwamba ndio uhai wangu na uhai wa kila kitu kilicho changu na wa kila mtu aliye wangu, nayo ndio uhai wa mambo yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni vita, naponyunyiza damu ya Yesu natangaza uhai wa Kristo katika hiyo vita. Maana uhai wa Kristo unasema kwamba katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Yesu aliyenipenda hata kuitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa sababu hiyo nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mipaka yangu. Kwa kunyunyiza damu ya Yesu kwenye mipaka yangu, naondoa uchawi, naondoa uganga, naondoa laana zotamkwa iwe juu yangu ama juu ya ardhi, wakati wangu au wakati wa watu wale wanaomiliki ardhi yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, naitangaza damu ya Yesu kutambulisha ardhi yangu, kutambulisha nyumba yangu na malango ya nyumba yangu na malango ya kazi ya mikono yangu na malango ya fedha yangu na ghala zangu za kuhifadhia chakula na akaunti zangu za benki. Natangaza damu ya Yesu kutambulisha uzao wangu, wana wangu na binti zangu, elimu yao, masomo yao, kazi ya mikono yao, ndoa zao na uzao wao na mzazi vyao. Naitangaza damu ya Yesu kuitambulisha afya yangu, maana ni kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa. Ni huyu Yesu aliyetwaa madhaifu yangu akachukua na magonjwa yangu. Ni huyu Yesu ambaye amesema kwa damu yake nimehesabiwa haki, nimehesabiwa ovu wangu, na hakuna yeyote aliyehesabiwa dhambi anayeweza kutamka ama kutajwa katika magonjwa. Kwa sababu hiyo natangaza afya yangu inatambulikana katika uhai ulio katika damu ya Yesu. Maana Yesu Kristo ndio uhai wa afya yangu. Kama vile Yesu asivyoweza kuugua, hata mimi siwezi kuugua, kwa maana Yesu
Yesu Kristo ndio uhai wangu. Kama vile Yesu asivyoweza kufilisika, hivyo hivyo na mimi siwezi kufilisika, kwa sababu Yesu Kristo ndiye uhai wangu, ndiye uhai wa kazi ya mikono yangu, ndiye uhai wa familia yangu, ndiye uhai wa mali yangu, ndiye uhai wa watoto wangu, ndiye uhai wa mwenzi wangu wa ndoa, ndiye uhai wa ndoa yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya leo yangu na kesho yangu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya ibada yangu kwa Mungu aliye hai, na juu ya imani yangu kwa Mungu aliye hai. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya mambo yote yanayotajwa kwa jina langu. Nanyunyiza damu ya Yesu kuwa katika hayo madeni, kuwa katika hiyo mikopo, hata kama kuna kesi ambayo haijatatuliwa kwa muda mrefu. Nanyunyiza damu ya Yesu. Natangaza damu ya Yesu ndio uhai, ndio uhai katika hiyo kesi. Natangaza matokeo ya hiyo kesi kuleta mema kwangu, maana katika mambo yote nashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Yesu Kristo alinipenda hata akautoa uhai wake kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu naachilia damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu katika mipaka yangu, katika mipaka ya ardhi yangu, katika mipaka ya utumishi wangu, katika mipaka ya imani yangu. Natangaza mipaka iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho na nguvu za giza na mamlaka za giza ili kunizuilia kutembea katika imani iliyo thabiti, kuanguka kwa sababu ya damu ya Yesu. Hiyo mipaka zikia juu yenu, naachilia damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu. Na utangaza uhai wa Kristo kudhibiti mipaka yangu na kuiongeza na kuizidisha katika jina la Yesu. Achia damu ya Yesu juu ya mambo yako yote. Achia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achia damu ya Yesu. Achia damu ya Yesu. Mambo yako yote, kama ni magonjwa, achia damu ya Yesu. Kama ni maumivu, achia damu ya Yesu. Tangaza uhai wa Yesu uko mahali hapo. Achilia damu ya Yesu Kristo, na vifungo vinaenda kukatika, na maradhi yanakwenda kuondoka, na mateso yanaenda kuondoka. Kwa hiyo damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ndio uzima wako, na ndio haki yako, na ndio uhai wako katika kila eneo la maisha yako. Achilia hiyo damu ya Yesu. Achia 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 hiyo damu ya Yesu. Ruhusu hiyo damu ya Yesu ipenye. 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 Damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Kuondoa kila mashetani, kuondoa kila mapepo, kuondoa kila majini. Hiyo kafara waliokutoa, na itambua hiyo kafara. Wewe sio kafara tena, na kutoa kwa madhabahu za kafara. Na achana mafaili yote ya kafara, na achana mafaili yote ya kafara, na achana, na achana, na achia moto au mafaili ya kafara, na achia moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kutoa kwenye madhabahu yao, na kutoa kwenye madhabahu yao kwa damu ya Yesu, na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye, na kutenga mbali na mauti, na kutenga mbali na uharibifu, na kutenga mbali na madhabahu za makafara, na kutenga na uovu, na kutangaza kuwa huru kwa damu ya Yesu, kwa kafara ya damu ya Yesu, na kuandika kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru. Asante Yesu. Omba, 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 omba. Omba, omba, uko huru kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iko juu yako. Damu ya Yesu iko juu yako, na juu ya mambo yako, juu ya historia yako. Damu ya Yesu naiachilia juu ya historia yako. Naamuru sasa damu ya Yesu ndio uhai wa Kristo kuingia na kupenya katika kila
wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, na kutawa kwao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, na kazi zao walizoziweka ndani yako nazifuta kuanzia sasa, nazikomesha kuanzia sasa kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo. Utumishi wa siri ndani yako na ufuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe utumishi na ufuta, wewe utumishi na ufuta, wewe utumishi na ufuta, wewe utumishi na ufuta, na ufuta, na ufuta, na ufuta, na ufuta, na ufuta, na ufuta kwa damu ya Yesu Kristo, na ufuta. Wewe ni maradhi, wewe ni magonjwa, wewe ni madhaifu, wewe ni ndoto, wewe ni mikwamo, wewe ni vizuizi, wewe ni mateso, wewe ni laana ulizopata kuzimu na kutenga nazo kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alienda kuzimu, akakutoa kuzimu, akakuweka hai. Sasa umekuwa hai kwa mambo yake, na umekuwa mfu kwa mambo ya dhambi. Mambo ya dhambi yote na yafuta ndani mwako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mwondoke. Mliingia kwa njia moja, kwa njia saba mnatoka. Mliingia kwa njia moja, mnatoka kwa njia saba. Kila ulinzi wa kuzimu na uondoshe ndani yako, na uondoshe ndani yako, na uondosha, na uondoshe ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Unaondoka, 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 unaondoka kwa damu ya Yesu. Unaondoka. Misaa ya uhuru wako, misaa ya uhuru wako, misaa ya uhuru wako, misaa ya uhuru wako, misaa ya uhuru wako. Bali zote za giza, nguvu zote za giza, hivi vyote vya nguvu za giza, mahali peni kuzimu, mahali peni kuzimu, kwa vifungo vya milele, ndiko mwende, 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 mwende. Haya, haraka, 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 haraka. Mwende kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Weka kafara kifua chako na mfumo wa hewa ili uteseke. Natangaza ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni haki yako ya kuwa huru. Damu ya Yesu ni haki yako ya kuwa huru, na Yesu aliye uhai wako yuko ndani yako kwa Roho wake, katika jina la Yesu. Sasa ninahisi kwako kwa damu ya Yesu Kristo, na inachukua damu ya Yesu juu ya kila vita, juu ya kila wadui, juu ya kila kazi ya giza ambazo adui amefanya juu yako na dhidi yako. Naangusha hizo mamlaka, naangusha hizo mamlaka, naangusha hizo mamlaka. Ndio zinaanguka, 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 zinaanguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zinaanguka, zinaanguka, zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Ngome zote za wafu ambazo zinakuzingira zinakuachia, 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 zinakuachia. Ndio saa yako ya kuwa huru, saa yako ya kuwa huru, saa yako ya kuwa huru, saa yako ya kuwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhai ambao Yesu alitabikia, maana Yesu ndio uhai wako. Natangaza huko juu yako na juu ya mambo yako, kila mfano uliotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho juu yako, na ukomesha na uondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kuzimu, naitoa nafsi yako katika kuzimu, naitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu alienda kuzimu na kuzimu ikamtapika. Yesu alienda kuzimu na kuzimu ikamtapika. Kwa sababu hiyo sasa nakutoa kuzimu, nakutoa kuzimu. Unasemaje? Unasemaje? Kwa nini hamna? Kwa nini hamna? Kwa nini hamna? Na kutoa kuzimu. Haya, hii nafsi naitoa kuzimu kwa damu ya agano jipya la milele. Ndio, na sasa nuru ya Kristo kuiangaza kuzimu yote, kama vile kuzimu ilivyomtapika Kristo, na kuamuru kuzimu mtapika mtu huyu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango ya kuzimu imevunjika, malango yamevunjika, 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 yamevunjika kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo. Yesu alipokufa msalabani, makaburi yalifunuka, na hayo makaburi yaliyokushikilia yafungua sasa kwa damu ya Yesu, yanapasuka sasa, na nakutoa kwao na kutenga leo kuzimu na kazi zao ndani yako, na zifuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa uko huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante Yesu. Kuzimu umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Na huyo mtu tunamtangaza kuwa hai katika Kristo, katika jina la Yesu, amen. Uko huru na Yesu. Simama. Simama. Wewe nani? Shangazi yake. Unaitwa nani? Hamtaki kujua jina lake. Hamtaki kujua jina lake. Wewe unajua unaongea na nani? Unajua uko wapi hapa? Haujui? Haya. Simama kwa miguu yako. Simama. Simama. Si unajioni? Simama. Tazama huko. Tazama huko. Simama, usifanye una kifafa. Simama. Haya, wewe nani? Simama. Umeshika na kiuno. Wewe nani? Usipotezee muda. Wewe nani? Usipotezee muda, na kuuliza wewe nani? Na kuamuru kwa jina Yesu. Wewe nani? Shangazi. Unaitwa nani? Fatu. Unataka nani ndani ya huyo? Tunamtaka yeye kama yeye. Kwa ajili gani? Tunamtaka tu. Kwa ajili gani? Tunamtaka tu. Ili hatujui. Acha jeuri. Unamtaka ili wewe. Njoo hapa. Niombeni. Haya inahusu nini? Omba kwa ajili ya mambo yako. Unaanza kushangaa tena. Haya. Niambie. Unamtaka huyo mtu kwa ajili gani?
Mbona unashanga? Wewe unayesema hamna nini? Unayesema hamna nani?